Siku hii ya leo tumetembelea maeneo haya ya wilaya ya Kyela, kata ya Matema, kwenye kitongoji hiki cha Liulilo, okay, ambapo ni mwambao wa ziwa Nyasa. Lengo la ziara hii kuja mahali hapa kwanza ni kuja kubaini chanzo cha tatizo ambalo limekuwa likijitokeza karibu kila mwaka, ambapo hii milima ya Livingstone, ukanda mzima wa milima ya Livingstone ambayo inagusa mkoa wa Mbeya na mkoa wa Njombe na Ruvuma, karibu kila mwaka imekuwa ikiwashwa moto. Okay, na huu moto kimazingira umekuwa kileta athari kubwa, kwanza kwa viumbe ambao wamekuwa kitegemea bayonuwai, lakini pamoja na ekolojia hii milima. Lakini vile vile hii milima ni vyanzo vya mito, kwa upande wa mkoa wa Njombe ndio vyanzo vya mito, ule wa Ruaha ambao unakwenda kwenye bwawa jipya la Julius Nyerere, mradi wa Julius Nyerere, lakini vile vile ni chanzo cha mito kwa upande wa ziwa Nyasa. Kwa hiyo pale ambapo kunakuwa na uchafuzi wa mazingira au uharibifu wa mazingira hasa unatokana na moto, kunakuwa na madhara mengi sana kimazingira. Kwanza ina maana udongo, kwa sababu ni milima, unakosa mshikamano. Okay, ule uoto huwa unasaidia kufanya udongo uweze kushikamana, kwa matokeo yake mvua zinaponyesha kiasi kikubwa cha udongo kimekuwa kikichukuliwa na maporomoko yamekuwa kitokea. Kuna huu mto jirani hapa unaitwa Mwalalo, ambao unakuta kabisa mawe makubwa yamekuwa yakishuka kutoka kwenye ule mlima na hatimaye yanaathiri makazi ya watu wa eneo hili. Lakini sio hicho tu, vyanzo vya mito vinazidi kupungua kadri miaka inavyokwenda. Sasa tumejaribu kubaini tatizo ni nini, kwa sababu tatizo la kuchoma mito, kuchoma moto milima na maeneo mbalimbali sio la hapa tu kwenye milima ya Livingstone, lakini maeneo mengi nchini hasa kwenye milima. Na nia yetu kuja kubaini nini chanzo, na tumegundua kwamba chanzo sehemu kubwa ni wafugaji ambao wakati mwingine wawindaji ambao wakati mwingine huwa wana moto unasaidia kuleta wanyama karibu na wao, hatimaye wanawinda. Kuna wanaurina asali kwa upande wa wale ambao wana mizinga ya nyuki, lakini kuna wengine ambao wanafanya shughuli za kilimo, kwa hiyo wanaona ni urahisi zaidi kusafisha mashamba yao kwa kuanzisha moto. Lakini sio hicho tu, kuna mambo mengine yanayohusiana na uchomaji wa mkaa. Ni kwamba milima hii ya safu za milima ya Livingstone, tumeona kuna uharibifu mkubwa unaotokana na moto ambao umeendelea kuteketeza misitu na bayonoi zilizoka katika safu ya milima ya Livingstone. Safu ya milima ya Livingstone ni katika mmoja hapo ya milima ambayo iko katika tao la mashariki, ikiwepo pia milima ya Uduzungwa. Ni maeneo ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya upatikanaji wa maji hasa katika ziwa la Nyasa, lakini katika pia mto Ruaha, Ruaha mkuu ambao unapeleka maji katika mto Rufiji. Maeneo haya yanapoharibiwa kwa kuchomwa moto, tutapoteza banwai lakini pia tutapoteza maji. Manake tungi la hii mawimbi yanakuja ya huko ziwani ni mabaya. Kwa sababu ukati ilikuwa natembea mabogo, ilikuwa natembea matembo, ilikuwa natembea manini tulivyokuwa vijana. Lakini sasa hivi tunashindwa, hata binadamu anashindwa kuteremka au kupandisha kwenda huko. Ndio tunaona hajabu, huo miti na maporomoko yanakuja mpaka majumbani yanadondoka. Sasa tunaona ajabu, nasema Mungu labda amependa Mungu, kumbe kichanzo cha moto. Manaka huo moto miaka na miaka tumekaa tumezeeka na sisi tunazeeka, hatujawahi kukuta moto kuwaka kama miaka hii inapowaka moto. Ndio nasema kina baba, tunawaombeni msaada huo, anayejulikana asiyojulikana, lakini moto umetoka mbali mno. Hata sisi wenyewe tunashindwa pa kulala pale joto linapotoka huko. Hata sisi wanakijiji wa huku tunaathirika na hii tukio, kwa sababu huu moto unatuathiri sana, hususan joto kali. Lakini pia tunajiuliza tatizo ni nini, kwa sababu sio sisi ambao tunapanda moto. Huu moto unatoka huko juu unashuka. Sasa huko juu ni nani anayechoma? Kumpata ni ngumu, lakini tunaoathirika ni sisi. Sasa nini kifanyike? Serikali ijaribu kuwachukulia toa watu, maana serikali ni kubwa, ina mkono mrefu. Hakuna kitu ambacho serikali inashindwa, inaweza, kwa sababu kuna mwenyekiti, kuna mtendaji, si kuna askari migambo, kuna nini. Hawa watu wote wakitumika ifadhabu kama chini, wanaweza kubaini watu na kuwakamata. Lakini kwamba kwa mwananchi mmoja mmoja pia, na sisi tunaweza kama tutakuwa tumeshirikiana na serikali kwa pamoja kuwabaini hawa watu, inawezekana.
lakini pia ikiwezekana serikali itumie nguvu kubwa kwa sababu hawa watu inawezekana kawa ni wengi. Sasa kwa mtu mmoja mmoja kumpata ni ngumu. Ndio maana nimesema kwa pamoja tunaweza. Kile serikali ndio naisema kwamba ndio ichukue hatua kubwa.